Na wale wanajenga kwa mto, Kawaya amesema sitarudia. Ni lazima pia we take action against them. Kwa sababu tukifungia mto, definitely it has to flow. Na itapita kwako kwa nyumba. So lazima pia wale mabwenyenye tumesema, waache kufungia mto kwa sababu sisi ndio tutabebwa. Ama hiyo si sawa? Hiyo ni sawa watu wetu. Mungu awabariki, awalinde, na tufanye kazi pamoja, wakati wa siasa tutakuja. Asanteni sana. Meongea na walimu wote, all head teachers and the principals wa Mavoko. Saa zile shule zinafunguliwa, kama hiko mtoto uniform yake imeenda, watakubaliwa kwenda kwa shule bila uniform. Number two, kama hiko mtoto ako secondary school hapa Mavoko, na hata ingia na school fees, nimesema uwe adhiriva Mavoko secondary, Kanaani, any secondary school in Mavoko, hakuna kuripoti na school fees, uwe mtoto akubaliwa ingie kwa darasa, mpaka tutalipa. Ya mwisho, niliwaambia mimi nimejitoa mwanga. Ya mwisho, nayo, huu ni wakati wa giza. Na maneno ya siasa tumeka wapi? Kando. Kwanza mwananchi wa Mavoko afanye nini? Asaidike. Mara hiyo hiyo, mimi nikainua simu, nikapigia president, ambaye alinipeleka kwa CS Special Programs, ama ile inaitwa ASAL. Na yeye CS Penina Malonza alikuwa kwa mkutano na viongozi ambao wako hapa. Nasema tumefika, tuko na nyinyi na tuko pamoja, si ni kweli? Hii mvua bado iko. Iko mpaka next June. Mnajua June? Second week of June. So tutakuwa pamoja na tunaomba mkae mahali iko safe. Musiende mahali tuliwatoa jana kwa sababu hatari bado ziko. Tafadhali mkae mahali ambapo hamwezi kudhuruiwa. Na bila kupoteza wakati, ningependa kuchukua hii nafasi ni world over duniani kokote. Tunajua kunakuwa na madhara kama yale yametushika hapa Mavoko. Ni waombe tu, in case uko mahali na unaona uko karibu na mito na inaendelea kujaa maji, tafadhali muende assistant chief, endelea enda kwa our ward admin, hao watashikana ama watatueleza ndio tuone mahali tutakupeleka. Si vizuri ukuamilie pale, at least tuanze kusikia watu wetu wamebebwa na maji. Afadhali tukuchukue wewe, tukusave for now, maji ikienda, kwa sababu itakuwa hapa milele, utarudi mahali pale. Sawa sawa. Jambo la pili. Na mwisho, mafuriko kama haya yana sababu mbili ambayo inawezesha. Sababu ya kwanza ni nature, na sababu ya pili ni human error. Na kwa sababu mimi siwezi control nature ya Mungu, ingawaje tumekuwa wavivu sana saa ingine na tumezebea katika mambo ya environment, ikawa climate change is a real thing ambayo inabadilisha environment, na ndio unaona mafuriko inapatikana. Lakini hapa kwa human error, lazima tukubaliane kwamba kuna wale matajiri wengine ambao wanafanya mambo kiholela holela ambayo ina cause mafuriko ambayo ina fanya watu hata waweze kupata floods. Mmeona katika hizi river zetu kuna watu wameweka mijengo na pia wamedivert the course of the river. Hiyo ni kumaanisha ukiblock river, hiyo river itatafuta njia nyingine. Na hii river ambayo tayari ilikuwa na njia yake kutoka miaka 50 ambayo iliyopita, sasa inatafutiwa njia nyingine kwenda kufurusha watu kwa sababu ya tamaa ya watu ya kutaka pesa. Na sisi tutataka county commissioner, hiyo multi agency lazima kieleweke kabisa kwamba kama serikali, we are going to do whatever it takes, hata kama ni nani, tuhakikishe wale watu ambao wamejenga Diana Nyamae, Dila Wambua, Teresia Karondu, hawote ninawataja wanaweza kuwa sasa wamefika. Very good. Chief, thank you. Ama ICC, upeana nafasi hapo ndio watu waweze. Harakisha tafadhali. Hawa ni kina nani? Mwana geti.
Machakos is hope. Mavoko is hope. Yes. Thank you. Aya. Ananiambia ana bibi kuna mtu anataka bwana hapa. Aya, thank you. We'll now give you one of us. So she helped me. And now what we have, can you do something? I said, don't do that, please. Here is my home. My home have some issues. I have to talk. Excuse me.